Mtazamaji, ajali mbaya imetukia kwenye kaunti ya Kisii ikihusisha basi la kampuni ya Modern Coast katika eneo la Masosa katika kaunti ya Kisii, ambapo imeweza kuanguka abiria wakiwa ndani. Kufikia sasa hivi ripoti zinaarifu kwamba mtu mmoja ameweza kupoteza maisha kwenye ajali hiyo ambayo basi hilo limehusika. Ukitazama ni picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisii, unafahamu ajali inakuja baada ya siku chache gari hizi kurejea barabarani baada ya kupigwa marufuku kutokana na ajali mbaya ambayo ilitukia pale katika barabara ya Meru kuelekea Nairobi, ambapo iliweza kusababisha vifo vya watu zaidi ya 30. Hivyo basi ni taarifa za sasa hivi, wa majeruhi wameweza kuchukuliwa katika hospitali ya Kisii Referral Teaching Hospital, na taarifa zaidi zitafuatia kutoka hapa TLG, kutoka pia kaunti ya Kisii ambapo ajali hiyo imetukia. Jina langu ni Omache, endelea kusubscribe na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na Facebook kwenye TLG Media Kenya. Thank you for watching, let's meet to the next video.